Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Mtazamaji wa Boss TV, tupo katika ukumbi wa ICC yeni uliopo jijini Dar es Salaam. Na haya ni mashindano ya Qur'an ambayo yameshirikisha madrasa mbalimbali kutoka nchini Tanzania, kutoka visiwa vya Unguja na Pemba. Mashindano haya yameshirikisha madrasa bingwa za mikoa ambapo jumla ya madrasa 29 ziliweza kuleta washiriki katika mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani, na hatimaye mshindi ameweza kupatikana akiashiria kitita cha fedha taslimu, lakini pia ameweza kupata hati ya kiwanja. Pamoja na mambo mengine, mgeni rasmi Mheshimiwa Abdalla Ulega amesisitiza wazazi na walezi kuwalea watoto wao katika misingi ya maadili ya kidini ikiwemo dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo. Watoto wote walelewe kwa misingi ya kuzingatia maadili ya dini zao ili kuepusha vijana hao kujiingiza katika swala zima na makundi maovu ya kigaidi. Hawa watoto kwa namna ya elimu walioipata ni nadra sana wakawe watu wa ovyo, haiwezekani. Na inshallah Mwenyezi Mungu atawaongoza wawe watu wema wenye kujali binadamu. Hilo ndio jambo la kwanza. Na hivyo kujiepusha na mambo yoyote yasiyokuwa sawasawa, na huu ni utamaduni mzuri zaidi. Hata mimi nilipokuwa mdogo, yako makuzi niliyoyapitia pembeni yamenifanya niwe mahala hapa leo. Alhamdulillah. Iko mdogo wakati pia hata ujui unachopelekwa nacho. Natoka tunakwenda katika shughuli za kiso tumirai usiku, wala hatujui sisi hapo. Mara mdogo sana. Wakati mwingine unaenda katika hadhara za maulidi mdogo sana, ujui lolote. Hata kupewa dufu kulibeba ilikuwa uwezo. Sasa huaminiki, bado mdogo sana. Kwa hivyo jumla ya malezi, katika jumla ya malezi haya ninayoyafanya mzee wangu, ni malezi ninayotengeneza jamii. Na nimefurahi uliposema kwamba madarasa ni vituo vya malezi. Sasa athari wanaoipata hawa watakuwa nayo. Mimi athari niliyoipata miaka 20 au na iliyopita mpaka leo bado ninayo katika chama. Nilipokuwa nikienda katika kuhudhuria hadhara mbalimbali nikiwa mdogo, darasa la 3, la 4, la 5, la 5, si zaidi hapo, na ninakumbuka mwaka mmoja, nadhani ilikuwa hadhara hapa Temeke nyumbani kwetu, hasa ndo mara yangu ya mwanzo ninamsikia nilikuwa mdogo, Sheikh Juma Doga anafafanua juu ya usiku ule mtukufu Lailatul Qadr. Nataka niwahakikishie mpaka hii leo bado picha ninayo ya namna mtu alivyokuwa akieleza, na ndio hapa nasisitiza kwamba hili jambo linalofanya ni jambo sahihi kwa wakati sahihi, na hawa tunaowafanyia ndio tunatengeneza kizazi kilichobora. Mambo duniani yamekuwa mengi sana, na kazi wazazi tunayo kubwa sana, na kazi walezi tunayo kubwa sana, na kazi jamii inayo kubwa sana ya kufanya. Si kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya jamii nzima. Ili kusudi wafikie walimu wetu wa madarasani.
sana sana kwa nini kwa madarasa na sote tuendelee kufikiria sana kila mara ni vile mambo ni mengi tu hatukada kufanya lakini kama kuna watu wanaoipaumbele ni hawa walipo madarasa wanafanya kazi kubwa sana jitihada hiyo ambayo mheshimiwa Ulega amewataka wazazi lakini pia ametoa pongezi ya milioni moja kwa wazazi kwa walimu wa madrasa ambao wameweza kushiriki kuandaa watoto hao lakini pamoja na mheshimiwa Ulega kutoa milioni moja kama motivation pia David Misimu ameweza kutoa laki moja kwa ajili ya walimu ambao wanaandaa wanafunzi hao hadi kuweza kufikia kuweza kupata nafasi mbalimbali katika mashindano haya ya Qur'an. Qur'an tukufu. Hata hivyo, baada ya mashindano haya, washindi mbalimbali walioweza kumshindia nafasi mbalimbali kwenye wameweza kuwahusia vijana wenzao kuendeleza kusoma dini ya elimu ya Qur'an kwa sababu dini ya elimu ya Qur'an ndiyo misingi ambayo inamjenga kijana kumtoa katika sehemu moja na kupeleka katika sehemu nyingine lakini ndiyo kimbuko la maisha yote ya ulimwengu wa kidunia endapo kama vijana watashikamana na elimu ya Qur'an basi itaweza kuwasaidia wao kuweza kufanikisha malengo yao kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jina naitwa Mungu Salim Shamisi, tukia hapa Dar es Salaam, Madrasa Salamujuu. Kwanza kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuongoza, lakini nashukuru pia walimu, wazazi. Neno la kutoa kwa vijana wenzangu, labda na wasihi, nawahamasisha nao nitaidi katika swala la kusoma Qurani na mtu asikate tamaa kama hivyo kwa sababu yani kuna mengi atakutana nayo kwa sababu kutoka mtaani na kuenda sehemu kama hizi za madrasa ni ngumu sana kutokana na vishawishi, lakini tupige moyo konde kwa ajili ya swala hili. Asante. Umepokeaje ushindi wa mshindi wa jumla ambao unaongoza katika mshindi? Alhamdulillah, yani nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni furaha nimepokea vizuri mshindi kwa sababu nilikuwa natamani somo yanije niongoze katika madrasa ya kama hivi. Kwa majina naitwa Hadi Mwanaji. Nimeshukuru kwa sababu kwa wengi na siku mmenipa. Lakini naomba kabisa nisaidie mimi moja katika mashirika. Na watu wangu kwa vijana kwa kushikamana na Qur'ani. Kwa sababu kushikamana na Qur'ani basi Mwenyezi Mungu atakujalia katika kesho yote. Kwa hiyo watu wangu kwa vijana kwa kushikamana na Qur'ani katika kila sehemu katika kila wakati katika kila zama ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Kwa jina naitwa Mustafa Kombali, naibu katibu mkuu wa taasisi ya TANISE na madrasa tunazungumzia katika Qur'an. Alhamdulillah, tumemaliza jambo salama kwanza, tunashukuru Allah kwa hilo. Pili, changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto ya kwanza hili jambo ni mwaka wa 20, lakini kwa mara ya kwanza tunalifanya kitaifa, kushirikisha madarasa kitaifa. Na ni mara ya kwanza kulifanya katika ukumbi mkubwa wa kimataifa kama huu. Mara zote huwa tunafanya katika uwanja wa wazi kwa ajili ya mashindano kama ya wilaya au mkoa. Lakini kwa mara ya kwanza tumefanya kitaifa, ni changamoto kubwa sana kuliendea jambo kama hili. Lakini changamoto ya kubwa pia nyingine, kukatishwa tamaa. Asilimia kubwa wanakuambia mtaweza kufanya jambo kubwa kama hili, unakatishwa tamaa kiupande fulani kwa wenyewe na pia kwa watu kutoka nje. Lakini uongozi kwa sababu ni imara, umesimama imara, alhamdulillah umefanikisha kwa kiwango kikubwa, alhamdulillah. Kwa ni changamoto. Changamoto nyingine ni udhamini. Mashindano ni makubwa. Hiki tulichokitoa kwetu bado tunaona ni kidogo. Tunahitaji udhamini mkubwa zaidi kuzidi kuyabahadhi mashindano yetu. Naam. Kimafanikio tunashukuru, alhamdulillah tumefanikisha hili ambalo wengi hawakulitarajia. Kwetu ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio mengine tunapata kuwaona vijana wetu wanazidi kuperform vizuri katika mashindano ya Qur'an. Pia ni mafanikio kwetu. Sababu tukiangalia miaka na miaka wanazidi kuwa wazuri zaidi katika usomaji wa Qur'an. Na mwisho nitoe wito kwa wadau mbalimbali, wapenzi wa Qur'ani na wadau tofauti tofauti nje na ndani ya nchi, wajitokeze kutusupport katika majambo yetu. Waisupport madrasa yetu kimiundombinu, kihali na mali, kwa support jambo letu hili la mashindano ya Qur'ani mkani imejepesi zaidi ya mwaka huu. Na muda huu kwa kweli hana kuondoka, ilikuwa kuendelea na majukumu mengine ya taifa.
Mheshimiwa waziri wetu wa Uvuvi na Mifugo Mheshimiwa Mtama Ulega ndiyo anaondoka. Wallahi tunamshukuru sana sisi wana Mudumu. Mwenyezi Mungu aendelee kukupatisha kazi ya mabati ya Qur'an na siku yoyote pia au siku nyingine tukuita, basi mwezi kuuzikia. Naomba tumwambie Mheshimiwa neno ya kwataza, hebu tumwambie jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Jazakallahu. Hadi kufikia hapa ndio mwisho mashindano haya ya Tahfidhul Qur'an ambayo yameandaliwa na Madrasatul An-Nujum Islamic Center, ambayo mashindano haya yameweza kushirikisha madrasa mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania 26, lakini pia na visiwa vya Unguja na Pemba. Na kama mlivyosikia, mshindi wa kwanza ameweza kuondoka na kitita hicho cha fedha. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.